Wawakilishi wadi 18 kutoka chama cha UDA waliondoka kwenye kikao ambacho kilikuwa kinahutubiwa na Gavana Joseph Ole Lenku na kumwacha gavana huyo ahutubie wawakilishi wadi wachache. Wawakilishi wadi hao wanasema walichukua hatua hiyo baada ya Ole Lenku kuwapuuza kwenye utendakazi wa serikali yake na pia kukosa kutekeleza ahadi zake. Jumanne wiki hii bunge la kaunti ya Kajiado lilirejelea vikao vyake baada ya likizo ndefu ya tangu mwaka jana. Moja kati ya ajenda ya bunge hilo ilikuwa ni hotuba ya gavana, lakini muda mfupi baada ya spika kumwalika gavana Lenku jukwani, ghafla wakilishi wadi 18 wakaondoka. Na licha ya bunge kusalia na wakilishi wadi wachache, hilo halikumzuia Lenku kuendelea na hotuba yake. Wakilishi wadi hao wanadai wamechukizwa na serikali ya gavana Lenku kuwatenga na pia amefeli kutekeleza ahadi alizotoa katika hotuba yake ya awali katika bunge hilo. Si mapenzi yetu wananchi, nataka kuongea na wananchi, si mapenzi yetu kupiga kelele wakati mko na njaa, lakini tunapiga kelele ili hiyo tumbo ipate chakula. Tukisema shule zitamalizwa za ECD, tunaona hayo madarasa yakimalizika na watoto wetu kusomea kule, walimu wakiandikwa kazi. Tukisema ni hizo bills, kuwekwa mikakati ya kulipa hizo bills, hata kama ni polepole, kandarasi zirudi kulipwa vizuri, to gain confidence tena kama wana kandarasi. Sisi tunataka kusimama na ile kitu inaitwa haki, na ile kitu inaitwa ukweli, na ile kitu inaitwa maendeleo, so that at least hawa watu wetu wenye walituchagua wapate maendeleo. Kwa sababu denying an elected leader his right, haumlaumu, haumnyang'anyi yeye right yake. Hii right inaenda paka chini mashinani kwa wale wananchi wenye wamemchagua. Baada ya kukamilisha hotuba yake, Lenku aliwahutubia wanahabari akisema inasikitisha kuona kuwa licha wananchi wa Kajiado kuwa tabani kutokana na makali ya ukame, viongozi wanaendeleza malumbano badala ya kutafuta suluhu ya kuwasaidia wananchi. I will not get diverted by whatever I may hold dear, because I hold nothing more dear than you, the people of Kajiado. It is interesting that while the president, past governors and all leaders that will come together for the cause of the nation, that it is the UDMCs in Kajiado who outrightly disobeyed, trashed, and abandoned the national cause and the county cause. Sababu nyingine wakilishi hao kuondoka bungeni ni kuwa baadhi yao walitengwa kwenye mchakato wa ugavi wa fedha za kufadhili elimu ya wanafunzi, gavana akisema nia yao ilikuwa kuwa zawadi wafuasi wao kinyume cha sheria. Kiongozi kusema yeye ndiye ataenda kupatia supporters yake basari, sheria haimruhusu. Na kwa hivyo wao kutaka kuvunja sheria, watavunja kwingine, lakini hiyo sio ukweli. Ni watu ambao hawana msimamo, watu ambao hawana nia ya kupeleka watu wao mbele. Tuko hapa kama viongozi wa Kajiado, tunasumbuliwa na shida za wananchi, tunaongea na gavana tuone vile tutatatua shida zetu za wananchi. Tunataka tuambie hapa Kajiado hatutaki vita za kisiasa, bali tunaweka mwananchi mbele. Licha ya gavana Joseph Ole Lenku kushikilia kuwa hatua hiyo ya MCS haitayumbisha nia yake ya kuwashughulikia wananchi wa Kajiado, wakilishi wadi hawa wanashikilia kuwa ni sharti gavana halainishe utendakazi wake. Robert Masai, Runinga ya Citizen, Kajiado.